Alo, alo daktari, ni Fikita. Fikita mwenye alikucha kwa kemisti yako akiwa na shida ya abnormality ya kukula. Unkanipatia dawa za kujiom za kutoa minyo. Sasa shida ni hizo dawa zilikuwa nini, 14 tablets. Alafu ulikuwa umeandika hapo ati 2 times 1. Uninipatia asubuhi na saa hii jioni zimeshaisha. Sasa sijui nini. Ati ilifaa nimeza for 7 days. Sasa unajua hapo ulikuwa umeandika I swallow after meals. Umeandikwa after meals. Alafu 2 times 1. Na mimi leo nimekula mara 7, kwa hivyo mimi nilimeza after every meal. Ai, ati ilikuwa nimeza mara 1 kwa siku. Umeandika after meal. Ati mara moja kwa siku after a meal. Mimi nishameza, nimekula mara 7 na nilikuwa nakula after every meal, nilikuwa na meza 2 tablets. Sasa unajua makosa ni yako. Unataka kuniua, hii kitu ni police case, hakuna vile utanipatia wrong instructions mimi.